For Zach, it's a simple one because he picked Lingala, one of his favorites. Welcome Zach Koduru with the Lingala Challenge. Lingala umeweza. Umeweza because that's your comfort zone. Hizi parts zingine zenye vitu ulikuwa na try ku ad lib hapo ndani ndio kidogo si ndio? Lingala umefanya kwanza ni ile ya kitambo kabisa yani. Ume concentrate more kwa hizi vitu zingine. Umezipatia time mingi sana. Kina kushangaa. Unanitatisha tena sana. Ukipewa hip hop unakuja na Lingala. Ukiambo ukuja na storyline na contemporary unakuja sasa hizo na unakuja na mchezo. I'm going to call you a very rebellious dancer. From the beginning of the competition, we've been giving you challenges to do. You do the opposite. I cannot believe you did cramping. I did not know Koduru can cramp.